Jukumu la utunzaji wa mazingira na uchumi wa taifa linahitaji ushiriki kamilifu wa kila mwananchi. Hivyo kila mwananchi ana wajibu wa kulinda mazingira, kwani hili si jukumu la serikali pekee. Mazingira ni msingi wa uchumi wa taifa unaowezesha uzalishaji. Mathalan, sekta ya kilimo huchangia takriban robo ya pato la taifa na kuajiri zaidi ya 60% ya Watanzania, huku sekta ya utalii ikichangia zaidi ya 10% ya pato la taifa. Katika kuimarisha jitihada mchango wa mazingira katika uchumi wa nchi, serikali imechukua hatua mbalimbali, ikiwemo kukabiliana na athari za matumizi ya nishati isiyo safi. Katika hilo, mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia umeandaliwa ili kuhakikisha 80% ya Watanzania wanatumia nishati safi ifikapo mwaka 2034, hatua itakayolinda afya, mazingira na kuboresha maisha ya wananchi. Aidha, serikali ya awamu ya 6 imeendelea kuimarisha mipango ya kitaifa ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo utekelezaji wa mpango wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi ili kuongeza uwezo wa taifa kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi katika sekta za maji, kilimo, afya, nishati na miundombinu. Katika mpango huu, Tanzania imeweka mikakati ya muda mrefu ya kuhimili majanga hususan ukame, mafuriko na mabadiliko ya mifumo ya mvua ili kulinda uchumi na maisha ya wananchi. Ili kukabiliana na uharibifu wa mazingira, serikali inatekeleza programu mahsusi ya ulinzi wa mazingira kupitia upandaji miti na urejeshaji wa uoto wa asili, ambayo ni kampeni ya kitaifa ya upandaji miti milioni 1.5 kwa kila halmashauri ili kuongeza wigo wa misitu, kulinda vyanzo vya maji, kupunguza athari za mabadiliko ya tabia nchi na kurejesha ardhi iliyoharibiwa. Katika mpango huu pia ushiriki wa wananchi, taasisi za umma na binafsi unahimizwa katika kuhakikisha kila eneo linachangia katika ustawi wa mazingira. Vilevile, serikali imeweka msisitizo katika ushirikiano wa kikanda na kimataifa ili kushughulikia changamoto za mazingira, ambapo inaendelea kushirikiana na nchi jirani na taasisi za kikanda katika usimamizi wa rasilimali za pamoja, kulinda mifumo ya ekolojia na kutekeleza mikataba ya kimataifa ya mazingira ili kuhakikisha uendelevu wa rasilimali hizi kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Napenda kusisitiza kuwa ili tufanikiwe kupunguza na hatimaye kukomesha kabisa uharibifu wa mazingira, lazima tutafsiri maneno yetu kwa vitendo katika usimamizi wa mazingira na kuimarisha ushirikiano wa dhati katika serikali, sekta binafsi na wananchi kwa ujumla. Tunahitaji kuweka nguvu zetu pamoja ili kujenga msingi imara wa ulinzi wa mazingira yetu, kukuza uchumi wetu na kuhakikisha ustawi wa vizazi vya sasa na vijavyo kwa kudhibiti uharibifu. Nitumie fursa hii pia kuwapongeza na kuwashukuru kwa kazi nzuri wenyeviti na wajumbe wa bodi, wakurugenzi wakuu na watumishi wote waliohudumu katika Baraza la Hifadhi la Usimamizi wa Mazingira tangu kuanzishwa kwake. Niwaombe muendeleze ushirikiano na kuimarisha utendaji kazi katika kipindi kingine cha miaka 40 au zaidi.